Kwenye kundi la wanawake hawa, kuna utaratibu wa kushiriki penzi la watu watatu. Mfumo wao huwa ni kumchagua mwanaume yeyote wanayemtamani na kufanya naye mambo yao. Mambo yanakuja kuvurugika wakati mmoja wao anapotokea kumpenda kijana wa rafiki yake wa karibu bila kutambua undani wake. Bonge la timbwili linaanza pale mama wa kijana huyo anapogundua mchezo mzima. Unadhani huyu mama atakuwa tayari kumruhusu mwanaye wa kiume azame kwenye mahusiano na shoga yake wa damu, ilhali anajua fika tabia zake na vitendo vyote vya hovyo walivyowahi kufanya pamoja. Ungana nami mwanzo hadi mwisho kutazama jinsi kisa hiki kinavyoendelea. Filamu hii inaanza kwa kumtambulisha kijana mmoja anayeitwa Maxwell, ingawa wengi hupenda kumuita Max. Akiwa ndio kwanza ametoka kumaliza masomo yake ya chuo kikuu, Max alikuwa tayari kabisa kuingia kwenye ulimwengu wa ajira. Mapema mno asubuhi, aliwasili kwenye kampuni mpya aliyopata kazi ili kuanza rasmi majukumu yake. Alipoingia ndani ya ofisi kwa ajili ya kupewa maelekezo ya kazi, alikutana ana kwa ana na mwanamke aitwaye Brenda, ambaye ndiye aliyekuwa meneja wa sehemu hiyo. Mwanamke huyo, Brenda, alikuwa amemzidi Max umri kwa kiasi kikubwa, lakini muonekano wake ulikuwa wa kuvutia mno, mweusi wa haja, mwenye sura ya kuvutia na macho manene ya kurembua. Hata hivyo, mara tu alipomtazama Max, Brenda alijikuta hisia za mahaba zikimtawala papo hapo. Max alipotoka katika ofisi hiyo, kutokana na namna Brenda alivyokuwa akimtazama na kuongea naye, alihisi kabisa kuna kitu cha tofauti kinachoendelea. Ingawa hakuweza kuupata ukweli kamili au kuelewa sababu ya hisia hizo, aliamini kabisa kuwa kukutana kwao siku hiyo haikuwa ajali, bali ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kukamilisha taratibu za ofisini, Max alielekea moja kwa moja hadi kwa rafiki yake wa karibu aitwaye Tony. Alianza kumsimulia kwa msisimko mkubwa kuhusu Brenda, akieleza jinsi alivyotabasamu, namna alivyokuwa akiongea kwa sauti ya taratibu na mtazamo wake wa tofauti. Kwa kifupi, Max alikuwa na uhakika kuwa bosi wake huyo mpya alikuwa amevutiwa naye. Tony alimsikiliza swahiba wake kwa umakini mkubwa, lakini akamkumbusha kuwa Brenda ni bosi wake wa kazi, hivyo akamsihi awe makini sana ili asije akaharibu ajira yake. Siku iliyofuata, Brenda alibuni mbinu na kujifanya kama gari lake limepata hitilafu. Wakati Max anatoka tu katika jengo la ofisi, Brenda alianza kulalamika kwa sauti kwamba chombo chake kimekataa kuwaka. Bila kusita, Max alijitolea kumsaidia. Alifungua boneti la gari, akakagua mfumo wa injini kwa umakini, na ndani ya muda mfupi tu akafanikiwa kulirekebisha. Gari lilipowaka, Brenda alifurahi kupindukia na papo hapo akamwalika Max watoke wote jioni hiyo kwa ajili ya chakula ili kusherehekea msaada huo. Max hakuwa na sababu ya kukataa fursa hiyo, hivyo alikubali kwa mikono miwili kabla ya kila mmoja kuondoka kwa muda huo. Jioni ilipofika, walitoka pamoja kwenda kupata chakula cha jioni. Wakiwa hapo, walipiga stori nyingi na kutumia nafasi hiyo kufahamiana kwa kina zaidi. Brenda alionekana kuwa huru kabisa na mwenye furaha tele. Kadiri siku zilivyozidi kusonga mbele, ndivyo ukaribu wao ulivyozidi kuwa mkubwa. Uhusiano ulioanza kama urafiki wa kawaida wa kazini ulianza kubadilika kwa kasi na kuwa mapenzi mazito. Kabla hata hawajagundua jinsi mambo yalivyokwenda mbio, miezi 5 ikawa imekatika wakiwa kwenye dimbwi zito la mahaba. Katika kipindi hicho chote, Max na Brenda walikuwa wakienjoy maisha kwa kiwango cha juu. Walikuwa wakicheka pamoja, wakitaniana na kufurahia kila sekunde waliokuwa karibu. Wakati mwingine walijikuta wakifanya michezo ya kitoto kabisa, vitu ambavyo hufanyika tu pale watu wanapokuwa wamezama kwenye mahaba mazito. Kwa upande wa Max, hii ilikuwa mara yake ya kwanza maishani kumpenda mwanamke kwa kiasi hicho. Hakuwahi kuwa na hisia kali za namna hiyo kwa mtu mwingine yoyote kabla. Kwa Brenda naye, Max alionekana kuwa mwanaume wa kipekee sana. Alikuwa msikivu, mtulivu na mwenye kumjali sana, jambo lililomfanya Brenda ajisikie mwenye bahati kubwa. Siku moja, wakiwa wametulia wakizungumza mambo yao, Brenda alimjulisha Max kuwa anatarajia kufanya safari ya kwenda mji wa Abuja na kwamba angerudi baada ya muda mfupi. Max alipatwa na mashaka kidogo na kumuuliza kama safari hiyo ya Abuja ilikuwa ni kwa ajili ya kukutana na mwanaume mwingine. Brenda alikataa na kumhakikishia kuwa anaenda kumtembelea rafiki yake wa kike ambaye alikuwa akimsumbua kwa muda mrefu amtazame. Kwa mshangao, Max naye alimwambia kuwa alikuwa na ratiba ya kuelekea huko Abuja. Brenda alishtuka kidogo na kumhoji, "Aha, kwani unaenda kuonana na wanawake wako huko?" Max alitabasamu na kujibu, "Hapana bwana, naenda kumwona rafiki yangu tu, kwa hiyo usiwaze kitu kabisa." Hivyo basi, safari yao ikaanza. Pindi Brenda alipowasili Abuja, alienda moja kwa moja hadi nyumbani kwa rafiki yake wa siku nyingi aitwaye Valentine au Val kwa kifupi. Huyu hakuwa tu rafiki wa kawaida, kwani walikuwa wamefahamiana kwa miaka mingi sana. Wamepitia changamoto nyingi za maisha pamoja na waliaminiana kiasi cha Brenda kumchukulia Val kama ndugu yake wa tumbo moja. Walifurahi sana kukutana, wakakumbuka mambo ya zamani na kuanza kupeana ubuyu wa mambo yanayoendelea kwenye maisha yao. Mazungumzo yao yalianza kuelekea kwenye masuala ya wanaume, mahusiano na migogoro ya kimapenzi. Katika mazungumzo hayo, Val alimweleza Brenda kuhusu maisha yake ya sasa ya kimapenzi
akimfichulia kuwa yuko kwenye mahusiano na mwanaume ambaye tayari ana wanawake wengine 3. Hata hivyo, Val alisema jambo hilo halimsumbui hata kidogo, kwa sababu mwanaume huyo anampa huduma zote anazotaka na kumjali kuliko hata mke wake wa ndoa. Hivyo basi, yeye alikuwa akifaidi tu matunda na hakuwa na wasiwasi na maneno ya watu wa nje. Brenda alikuwa akimsikiliza huku akitikisa kichwa na kucheka, ingawa ndani ya nafsi yake hakukubaliana na mtazamo huo wa Val. Jioni hiyo ilipofika, waliamua kutoka pamoja kwenda viwanja vya starehe, klabu, ili kuburudika. Wakiwa wanacheza muziki na kufurahia vinywaji, mwanaume mmoja aliwasogelea na kuanza kuwatongoza. Baada ya mazungumzo mafupi, yule mwanaume aliwapa ombi la ajabu. Aliwaomba waondoke naye wote wawili ili wakafanye mapenzi ya watu 3. Tofauti na taratibu za kawaida, Val alionekana kufurahia sana wazo hilo, kwani halikuwa jambo geni kwao. Walishazoea kufanya mambo hayo na Brenda siku za nyuma. Lakini kwa mshangao wa wengi, Brenda alikataa katakata siku hiyo. Alimwambia yule mwanaume kuwa hayuko tayari kufanya kitendo hicho. Yule mwanaume alipoondoka, Val hakutaka kuacha swala hilo lipite hivi hivi. Hivyo alimfuata Brenda na kumhoji sababu ya kukataa. Mwanzo Brenda alijaribu kuingiza stori zingine ili kukwepa swali hilo, lakini Val alimkomalia atoe sababu ya msingi. Mwishowe, Brenda aliamua kuweka wazi siri aliyokuwa akificha. Alimweleza Val kuwa kwa sasa yuko kwenye mahusiano mazito na mwanaume anayempenda kwa dhati, na kwamba kumpa mwili wake mwanaume mwingine ingekuwa ni usaliti mkubwa kwa mpenzi wake. Jibu hilo lilimweka Val katika mshangao mkubwa. Alikaa kimya kwa muda akitafakari maneno ya rafiki yake, kisha akaanza kumhoji maswali mengi zaidi kuhusu mwanaume huyo mpya. Brenda alimfichulia kuwa kijana huyo alikuwa mdogo kwake kiumri, lakini tayari alikuwa ameshateka moyo wake wote. Mara tu Val aliposikia umri wa kijana huyo, sura yake ilibadilika na kuwa ya dharau. Alianza kucheka kwa kejeli na kupuuza mahusiano hayo, akimwambia Brenda kuwa kijana wa miaka 24 hawezi kumpa siku za usoni zenye uhakika na kwamba anajidanganya tu. Kwa mtazamo wa Val, hisia hizo zilikuwa ni za mpito tu na zingepotea baada ya muda mfupi. Val alimshauri Brenda asijichoshe kufikiria kuhusu kijana huyo, badala yake atafute mwanaume mwingine wa kupunguza naye mawazo ili hisia hizo ziishe. Lakini Brenda alisimamia msimamo wake, akisisitiza kuwa kijana huyo alikuwa wa tofauti sana na wanaume wote aliowahi kukutana nao maishani. Alieleza jinsi kijana huyo anavyomthamini na kumheshimu, akisema hakuwahi kupata mwanaume wa namna hiyo katika maisha yake yote. Kadiri mazungumzo yao yalivyozidi kuendelea, Brenda alizidi kuonyesha msimamo thabiti. Alimwambia Val kuwa hataki tena mambo ya kuchanganya wanaume, na kuanzia siku hiyo, utaratibu wao wa zamani wa kushiriki mapenzi ya watu 3 ulikuwa umefikia mwisho rasmi. Val alitikisa kichwa kuashiria kutokubaliana naye, kwani maamuzi hayo yalimkera sana. Hata hivyo, alipoona Brenda ameshikilia msimamo wake, aliamua kuacha mada hiyo kwa muda huo. Siku iliyofuata, Brenda alikuwa bado yuko nyumbani kwa Val. Ghafla, nyumba hiyo ilipata mgeni usiyemtarajia. Mgeni huyo hakuwa mwingine bali ni Max. Sasa Max alifuata nini kwenye nyumba hiyo? Val alimpokea Max kwa furaha kubwa, wakati huo Brenda akiwa chumbani. Val alifurahi mno kumwona Max amefika, hivyo akaenda jikoni haraka na kuandaa chakula cha nguvu. Kisha akamuita Brenda aje mezani ili wakaribishe mgeni. Brenda alipokuwa akishuka ngazi na kumwona Max akiwa amekaa pale, alipatwa na mshtuko mkubwa mno. Akili yake ilianza kuruka kwa maswali. Max anafanya nini hapa? Na ana uhusiano gani na Val? Max naye alipomwona Brenda pale, alibaki amepigwa na butwaa kama mtu aliyepigwa na radi. Val akaanza kumtambulisha Max kwa Brenda kwa kusema, "Max, msalimie mgeni wetu." Max kwa woga akasema, "Habari ya muda huu dada?" Val alimjia juu na kusema, "We, mbona unamuita dada? Huyo ni shangazi yako kabisa. Mwamkie vizuri, mwambie shikamoo." Kisha Val alimgeukia Brenda na kumwambia maneno yaliyomfanya Brenda adondoshe moyo, kwamba Max alikuwa ni mtoto wake wa kumzaa. Kwa sekunde kadhaa, chumba kilitawaliwa na ukimya mzito. Brenda hakuweza kuamini macho yake. Mwanaume aliyekuwa akishiriki naye mahaba mazito kwa miezi 5 iliyopita alikuwa ni mtoto wa pekee wa rafiki yake wa damu, mwanamke ambaye wamewahi kufanya naye madudu mengi ya aibu yasiyoweza hata kusimuliwa. Fikiria, wamewahi kulala na mwanaume mmoja kitanda mmoja, halafu leo hii Brenda anatakiwa kumuita Val mama mkwe. Je, jambo hili linawezekana kweli? Mshtuko huo ulikuwa mkubwa kiasi cha kumfanya Brenda ahisi miguu ikikosa nguvu. Alijitahidi kuficha hisia zake ili asigundulike, akajifanya anajisikia vibaya na kuomba akaoshe uso bafuni. Alipoingia chumbani, Brenda alindondosha machozi na kuanza kulia kwa uchungu. Alijiuliza maswali yasiyo na majibu kuhusu mkosi uliompata. Mwanaume pekee aliyempa furaha ya kweli maishani, kumbe alikuwa ni mtoto wa rafiki yake wa karibu. Baada ya muda, Max alitoka nje kumtafuta Brenda, lakini hakumpata, hivyo akarudi ndani. Baadaye, mama mtu Val alikuwa na ratiba zake za kutoka, hivyo aliaga na kuondoka nyumbani hapo. Max alianza kumtumia Brenda ujumbe na kumpigia simu bila mafanikio, jambo lililomfanya aanze kupata wasiwasi. Lakini ghafla, Brenda alirudi ndani ya nyumba.
Max alimkimbilia na kumuuliza, kuna nini kinaendelea? Mbona upo hivyo? Bila kuzunguka mbuyu, Brenda alimwambia Max kuwa lazima wavunje mahusiano yao mara moja. Max alipatwa na kigugumizi. Hakuweza kuelewa ni kwa nini Brenda anachukua maamuzi ya ghafla namna hiyo. Brenda aliamua kuweka ukweli wote wazi, akimkumbusha kuwa Val ni rafiki yake wa miaka mingi na kwamba hakuna uwezekano wa Val kukubali mahusiano yao. Alimsihi Max akubali matokeo, kwani swala hilo lilikuwa juu ya uwezo wao. Brenda alieleza kuwa kuendelea kwao kungesababisha maafa makubwa, ugomvi wa familia na maumivu yasiyo na kifani kwa kila mtu. Lakini Max alikataa kusikiliza. Alimvuta Brenda karibu na kumpiga busu zito la mdomoni. Brenda alipojaribu kujitetea na kumwepusha, Max alimpa busu lingine kali zaidi. Lakini papo hapo, mlango ulifunguka. Mama mtu alikuwa amerudi na kushuhudia tukio hilo lote. Val alipatwa na hasira kali na kutaka kumrukia Brenda amchape, lakini Max alimzuia mama yake, jambo lililompa Brenda nafasi ya kukimbia nje. Val alilipuka kwa ghadhabu na kumfokea mwanaye. Hili jambo limeanza lini? Inawezekana huyo mwanamke amekudanganya, ana umri mdogo. Huyo ni mtu mzima kabisa. Nakusihi sana mwanangu, achana naye mara moja. Val aliendelea kumrushia Brenda matusi na kumuita malaya na mwanamke asiyefaa. Max alimjibu mama yake kwa ujasiri, hapana mama, huyo ndiye mwanamke aliyeteka moyo wangu. Val alimtandika Max kofi zito la uso. Lakini pamoja na kipigo hicho, Max alisimamia msimamo wake wa kumpenda Brenda. Sasa, baada ya timbwili hilo la Max na Brenda, kumbukumbu za zamani zilianza kumjia Val. Wakati Val akiwa msichana mdogo sana, siku moja aliitwa na mlinzi wa getini, Getiman. Akapewa fedha na kuambiwa akaonyeshe vyombo vya plastiki ndani ya nyumba. Val aliingia ndani, na vitendo vilivyotokea huko ndani havikuwa vya kibinadamu. Lakini kuanzia siku hiyo, Val alianza kujisikia vibaya na hatimaye akapata ujauzito. Kwa hiyo, ujauzito wa Max ulikuwa wa yule mlinzi, na Val alijifungua akiwa bado binti mdogo sana. Ndiyo maana alikuwa na wivu na ulinzi mkubwa kwa mwanaye, asije akatumbukia kwenye matatizo. Hata hivyo, Max hakujali. Alifunga virago vyake na kuelekea moja kwa moja hadi nyumbani kwa Brenda. Alimhakikishia Brenda kuwa kila kitu kitakuwa sawa, kwani anampenda kwa dhati, na akamjulisha kuwa ameshakata tiketi ili kesho yake waondoke Abuja na kurudi mjini Lagos. Asubuhi iliyofuata, Val aliamka na kuanza kumtafuta mwanaye kila mahali bila mafanikio. Kumbe kijana alikuwa tayari ameshatokomea njiani kurudi Lagos. Val aliamua kumpigia simu. Max alipokea na kumwambia, sisi tayari tuko njiani, tunarudi Lagos. Val alishtuka. Sisi? Unamaanisha nini unaposema sisi? Max aliona maswali yatakuwa mengi, akaamua kukata simu. Val kwa hasira alisema, huwezi kunifanyia mchezo huu. Naye akafunga safari ya haraka kuelekea huko Lagos. Siku iliyofuata, Max alipotoka kazini na kuingia ndani ya nyumba yake, alipigwa na butwaa kumkuta mama yake akiwa ameshajikoli kwenye sofa. Max alimhoji, mama, mbona umekuja bila kunipa taarifa? Val alijibu kwa ukali, kwani wewe uliondoka Abuja kwa kunipa taarifa, na unajua vyema kilichonileta hapa. Val aliweka msimamo kuwa hataondoka mahali hapo mpaka ahakikishe Max ameachana kabisa na Brenda. Asubuhi iliyofuata, wakati Brenda akiwa kwenye gari kuelekea kazini, ghafla gari lingine lilimweka kimvuli mbele yake na kumzuia. Alipoangaza macho, alimwona Val akitoka kwenye gari hilo akiwa na hasira tele. Val alianza kumshambulia Brenda kwa maneno ya kebehi na matusi ya nguoni. Alimuita malaya, shangazi asiye na nidhamu, na kumfokea, hivi umekosa wanaume wa rika yako mpaka uje kumlaghai mtoto wangu? Brenda naye hakukubali kuonekana mnyonge. Alimjibu Val kwa ukali, akimkumbusha kuwa mambo yote anayomshutumu nayo si mageni kwao. Alimwambia Val kuwa kama kuna mtu mwenye shahada ya maisha ya uhuni, basi ni Val mwenyewe. Brenda alimkumbusha kuwa tabia na mambo mengi ya hovyo aliyokuwa akiyafanya alifundishwa na Val miaka mingi iliyopita. Kauli hiyo ilimchoma sana Val, na hapo hapo wakashikana mashati na kuanza kupigana. Bahati nzuri Max alitokea muda huo na kuwatenganisha. Kila mmoja aliondoka eneo hilo akiwa na majeraha na ghadhabu kubwa moyoni. Tony alimshauri Max kuwa kuna uwezekano mkubwa kuna siri nzito iliyojificha nyuma ya curtains. Kwa nini mama yake amekuwa na hasira kiasi hicho tangu Max aanze mahusiano na Brenda? Je, kuna kitu gani kinachofichwa? Tony alimuuliza. Inakuwaje wanawake ambao zamani walikuwa marafiki wakubwa, leo hii wanatoleana nje nishai na kutukanana vibaya hivi? Lakini Max hakutaka kuweka akili yake kwenye maneno hayo. Val alipoona kuwa vita ya barabarani haijazaa matunda, aliamua kubadili mbinu. Alikwenda moja kwa moja hadi kwenye makao makuu ya kampuni anayofanyia kazi Brenda na kuanza kupiga kelele na kutukana kuanzia geti kuu. Alipopata fursa ya kuonana na mkurugenzi wa kampuni hiyo, Val alimwaga siri zote za Brenda. Alidai kuwa Brenda amekuwa akitumia cheo chake kazini kumtisha na kumshawishi Max kimapenzi, na kwamba alimnyima amani kijana huyo ili amkubali. Bila kufanya uchunguzi wa kina, uongozi wa kampuni uliamua kumsimamisha Brenda kazi mara moja hadi hapo mambo yakapofafanuka. Brenda alipatwa na simanzi kubwa.
Maisha yake ya kazi yalianza kuporomoka kwa ghafla. Val hakuridhika na hilo tu. Baada ya kumharibia kibarua, alihamishia mashambulizi kwenye mitandao ya kijamii. Alianza kuchapisha siri na matukio ya zamani ya Brenda, akieleza kuhusu wanaume mbalimbali aliowahi kuwa nao na mambo ya aibu aliyofanya. Habari hizo zilisambaa kama moto wa kifuu mtandaoni. Ndani ya muda mfupi, jina la Brenda lilikuwa likijadiliwa na kila mtu. Brenda aliumia sana rohoni. Kupoteza kazi na wakati huo huo kuchafuliwa jina na mtu aliyemchukulia kama rafiki wa karibu ilikuwa ni pigo zito sana kwake. Siku iliyofuata, Max alikwenda kumfariji Brenda. Alimkuta akiwa amekata tamaa na mwenye huzuni kubwa. Max alimkumbatia kwa upendo na kumahidi kuwa mambo yatatulia tu. Alimhakikishia kuwa atapambana ili arudishwe kazini na kwamba hatamwacha ng'o. Baada ya hapo, Max alielekea moja kwa moja kwa mama yake. Alianza kumfokea Val kwa nini amemharibia Brenda kazi na kuendelea kumchafua mtandaoni. Max alisisitiza kuwa hakuna mbinu yoyote atakayotumia mama yake itakayomfanya amwache Brenda. Val alimjibu kwa ukali kuwa Max hamjui Brenda vizuri. Alisema kuwa kuna mambo mazito na ya kutisha kuhusu maisha ya zamani ya Brenda ambayo Max akiyajua atazimia. Hivyo Val alidai anampigania mwanaye asije akazama kwenye maumivu baadaye. Baadaye, Max akiwa amekaa na Tony, waliona taarifa nyingine mpya iliyosambaa mtandaoni. Taarifa hiyo ilikuwa ikimfichua Val kuwa ndiye aliyekuwa mwalimu na mwaliko wa Brenda katika vitendo vyote vya kimaadili, ikiwemo tabia zao za kushiriki mwanaume mmoja wote wawili. Baada ya kusoma hayo, Max aliamua kuitisha kikao cha dharura kati yake, mama yake na Brenda. Max aliwaeleza wazi kuwa vita yao ya mtandaoni lazima ikome mara moja, kwani walikuwa wakijidhalilisha na kumtia aibu hata yeye mwenyewe. Kisha Max alimgeukia Brenda na kumuuliza moja kwa moja, "Je, kuna siri yoyote ya maisha yako ya nyuma ambayo unadhani napaswa kuijua?" Kila mtu alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Brenda alimtazama Max kisha akakiri kuwa katika maisha yake ya zamani aliwahi kutoa ujauzito. Val alikaa kwa msisimko akisubiri kuona Max akimfukuza Brenda. Lakini kwa mshangao wa Val, Max hakushtuka wala kukasirika. Badala yake, alimtazama Brenda na kumwambia kuwa hakumuuliza swali hilo ili kumhukumu kwa makosa ya zamani. Alisema yaliyopita yameshapita na kilicho na thamani kwake ni upendo wao wa sasa na siku zao za usoni. Maneno hayo yalimgusa sana Brenda, lakini yalimkasirisha vibaya mno Val. Val alilipuka kwa ghadhabu. "Mwanangu, hivi umechanganyikiwa? Unafanya kosa kubwa sana. Kama ameweza kutoa mimba, unadhani ni mambo mangapi ya kutisha ameyafanya?" Kisha alimfokea Brenda aondoke kwenye maisha ya mwanaye. Lakini Max aligoma kusikiliza ushauri huo na kuondoka zake. Ingawa ilionekana kama hali imetulia, Val alikuwa na karata yake ya mwisho. Baada ya kuona njia zote za matusi, vita ya kazi na vitisho vimeshindwa, aliamua kutumia mbinu ya hatari zaidi, kutoa tishio la kujiua ikiwa Max asingeasi mahusiano hayo. Mwanzo hakuna aliyemchukulia serious. Max alidhani ni mbinu tu za mama yake kutaka kumtisha. Brenda na Tony pia walichukulia kama drama za kawaida. Lakini usiku mmoja, Val alifunga safari usiku wa manane hadi nyumbani kwa Max. Walipoingia kwenye mabishano makali, Val alizidi kutukana na kumshambulia Brenda. Ugomvi ulipopamba moto, Val alichukua maamuzi magumu na kujitoa uhai. Kumbe, hiyo yote ilikuwa ni ndoto mbaya aliyoyota Max. Max alishtuka kutoka combining akiwa anavuja jasho. Alimweleza Brenda kuwa ameota ndoto ya kutisha kuhusu mama yake na anahisi kuna kitu kibaya kinaenda kutokea. Brenda alijaribu kumtuliza, lakini Max alishindwa kuvumilia. Akaamua kukimbia hadi nyumbani kwa mama yake. Alipofika, alimkuta Val akiwa amemeza kiasi kikubwa cha dawa za sumu, akijaribu kujiua kwa kweli. Max alipiga yowe na kumkimbiza Val hospitalini haraka sana. Kwa rehema za Mungu, madaktari walifanya kazi ya ziada na kuokoa maisha yake. Baada ya Val kupata nafuu, Max alikaa pembeni ya kitanda chake. Val alimpa sharti moja gumu ambalo lingebadilisha kila kitu. Alimwambia kwa sauti ya unyonge, "Uchaguzi ni wako mwanangu. Uchaguzi ni kati ya Brenda au mimi mama yako." Kisha Val alimkumbusha mwanaye jinsi alivyojitoa mhanga kumlea, kumfanya asome na kuwa mwanaume aliyetimia. Na kwa mara ya kwanza, Val alimweleza Max siri ya mimba yake, jinsi alivyobakwa na mlinzi akiwa binti mdogo na shida alizopitia kumlea Max akiwa peke yake. Alimwambia kuwa kila akimwona Max akiwa na mwanamke mkubwa kama Brenda, anahisi uchungu na maumivu ya maisha yake ya zamani yakijirudia. Maneno hayo yalimfanya Max kutoka hospitali akiwa amechanganyikiwa kabisa. Kwa mara ya kwanza, alielewa chanzo cha hasira na maumivu ya mama yake. Hata hivyo, hisia zake kwa Brenda zilikuwa bado zipo pale pale. Max alipondoka, Tony alibaki hospitalini na Val. Tony alimweleza Val jinsi alivyomshuhudia Max tangu siku ya kwanza alipomfahamu Brenda, jinsi furaha yake ilivyoongezeka na jinsi Brenda alivyombadilisha Max kuwa mwanaume mwenye upendo wa dhati. Tony alimsihi Val ampe mwanaye fursa ya kuchagua furaha yake mwenyewe. Val alimsikiliza Tony kwa umakini na kuanza kutafakari maneno hayo. Wakati huo huo, Max alikuwa ameshachukua maamuzi magumu. Alimwandikia Brenda barua ya kuaga iliyosema, "Brenda wangu,
nakupenda sana na utabaki moyoni mwangu daima. Asante kwa kila wakati mwema tuliopitisha pamoja. Na kutakia maisha mema na yenye baraka tele. Brenda aliposoma barua hiyo, alibubujikwa na machozi ya uchungu. Mama naye alipokea barua yake iliyosema kwamba maisha yake yote amekuwa mtoto mtii aliyefanya kila kitu kumfurahisha mama yake, na sasa ametimiza ombi lake la mwisho kwa kuachana na Brenda. Baada ya kuacha barua hizo, Max alitoweka bila kumjulisha mtu yoyote. Max aliamua kukimbilia kijijini kwa babu yake huko Kaduna, mahali ambapo familia yao ilikuwa na mradi mkubwa wa biashara. Aliamua kujitosa kikamilifu kwenye uongozi wa biashara hiyo ili kusahau maumivu. Hakupiga simu wala kutuma ujumbe kwa mtu yoyote. Hali hiyo iliwaacha Val na Brenda kwenye simanzi kubwa, wasijue wamsake wapi. Val alijiona mwenye hatia kubwa kwa kumkimbiza mwanaye na kutambua kuwa makosa ya zamani hayapaswi kutumika kuhukumu maisha ya sasa ya watu. Baada ya kujitafakari, Val alimfuata Brenda na kumpa anwani ya Kaduna ambapo Max alikuwa amejificha. Bila kupoteza muda, Brenda alichukua usafiri na kuelekea Kaduna. Baada ya safari ndefu, alifanikiwa kumkuta Max. Max alipomwona Brenda, alimkumbatia na kumpiga mabusu ya furaha, kwani hakutarajia kabisa kumwona eneo hilo. Brenda alimpa Max taarifa njema kuwa mama yake amebadilika na kuwa mtu mpya. Kisha walimpigia simu Val, na kwa mara ya kwanza, Val aliongea nao kwa upendo na amani tele, bila hasira wala chuki tena. Mpaka kufikia hapa, ndio mwisho wa filamu hii. Funzo ni kwamba usiruhusu makovu ya maisha yako ya nyuma yakawa sababu ya kuharibu maisha ya watu wengine. Wazazi wanapaswa kulinda watoto wao, lakini pia kuwapa nafasi ya kuchagua furaha yao wenyewe. Kama simulizi hii imekugusa, tafadhali bariki kazi hii kwa kugonga like na subscribe hapa King Stories, ili uendelee kupata matukio moto moto kama haya kila siku. Mwandaaji wa recap hii ni King Rhino MC Seba. Tukutane kwenye video inayofuata, na asante kwa kuangalia.